taifa ni huyu Johnson Muthama anatoka hapa Machakos, kwa sababu tunataka kuunganisha Wakenya wote tuwe kitu kimoja. Watu wa hapa Ikalakala tutaungana jameni. Mnakubali tuungane? Tutembee pamoja. Tuweze kutengeneza Kenya ya Wakenya wote. Hebu nione kwa mikono wala anasema tuko tayari. Nikisema arambe tunasema UDA. Arambe! Arambe! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wapi rafiki yangu Itwiku Mbai? Nilikuwa na yeye hapa siku ya mwisho. Ako wapi? Ako wapi Itwiku Mbai? Sasa huyo Itwiku Mbai, huyo Itwiku Mbai ndiye alikuwa mjumbe wenu, sio? Mimi nataka nijue, nyinyi mnataka Itwiku Mbai afanye kazi, afanye kazi na kitendawili ama afanye kazi na hasla? Afanye kazi na hasla. Kwa hii chama ya kazi ni kazi, hii ya UDA mutamfikishia hiyo habari? Mutamwambia hasla alikuwa around? Na mutamwambia hasla alikuwa anamuulizia tunaweza kufanya kazi na yeye? Ndio apange na huku chini tuendelee pamoja. Mutampatia habari? Hebu nione wala nasema tutampatia habari. Basi niko hapa na huyu mtu anaitwa Ngengele. Wewe mtu ana Ngengele yako hiyo panda hapo juu. Kala muyaseo, muyaseo ingi, mbonye iba andele ni kata muyaseo. Deputy President, hapa ya Kalakala ndiyo my grandmother ametoka. Tukiwa hapa tuko nyumbani. Tiwa, ila naiba, ndia muadhiya kananga muwete musumbe baba. The fifth ula ukite, nito kitumi tukwaza chama, ni UDA, form, ni bottom up, big man Bazundi, William Samoei. Mwana ambiki ya neta mwe wakatatu mwangu ni ya kula pe kwa lepe kwa ituwa mwuzo tupane ekiwe ile ingi ukete ngeetio chucho seneta na chama kisa yundi yeti saa sawa umu nindine na mingi nundu wa mbuka tuende te kuwasa ni tuende ya na ukwati ya niya kode imu tumio yu na kwa hiyo ni mbozi ye na siya tuto hiki utwika president wa Kenya na popa ama saa kunundu mtu wanu kuiritaya na kwa ya kwa sito ya sana ya mwana na ya wa mwuzeu. Hatu nengengawa na musuewa na muno muno Johnson Muthama kiamba wala ni chama ni wajundi ye. Bas niko hapa na mheshimiwa Nimrod Mbai. Namjua huyu mheshimiwa Nimrod Mbai? Sawa sawa. Niko hapa na mheshimiwa Monyaka, mpigeni makofi. Niko hapa na mheshimiwa my brother anaitwa Kawaya. Haya, wacha nimuite chairman wetu, chairman wetu mheshimiwa Kiamba. Haya, rambe. Aye aye aye. Nienda nite kono nitawa nitikawa Western Kenya. Ninyi mwene kibila wa chama. Kila kibinya Kenya. Kina yumbe anaimwe. Na miungu tanda tu. Harambe! UDA! Na kuye tina harambe! UDA! UDA! Harambe! We are new we are UDA! Harambe! We are new we are UDA! Harambe! Wa uvivi ya nzwi! Harambe! Wa tumota! Harambe! Wa utamanga! Harambe! Wa kwimi wa kwazi! Harambe! Wa utindi kakami! Harambe! Wa utamatumbi! Harambe! Wa uzuka nzwi! Harambe! Wa enza inge! Baidwe mwambona? Mwezi ndi wia? Mwezi ndi ubungu? Ni mutabie katatika mutabie? Dia iba di dhozi ya kitenda wili. Ni mwona imu kwete kwoku. Tia ya imu seo. Ni wazinema. Ni wazinema takavaluku. Lakini niwe kavaa. Indi na mumete tina.
nundua mwana wenyu ulamu isi ni mungi kwa tiye nizi kanaitika state house na kwa nuzu atutia adhi usama na uhuru na maisa niya na maya kiditu cha numeana pate ungiwisi uwe munini wa uhuru ale umanya uwe kochi ya wanasa ale umanya na kwa nini zimwe mwetie na imwezi balabe raina kwa umosumbi ona balukona ejambele nga mwonga ni mwonge ni mwikia mkebeni ni mwete kauni karuga natika mo hindi ila watu tie na usungi ya tiyoyu na ziyati bae jitho ae ziyaitie bae nini metetea bae nini miukitianga umibesuweli mbungeni Baini ni mekitete yanga kwatwa Baini yumi kikuwa kukua na kulita yone nesa Na ziendi iti kila kuthi ulikanzamane ya umemeana Kwe kwa imanjini mwuzi ukami na ume Mutave na matava maini kaba